Sorenge. Wellington Ochieng, yeye ukwenda mfano wa Ferrari ama anakwenda goal! Ah! Francis Afrie kuna kucha katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos. Goli la ufunguzi Francis Afrie. Kuja vizuri beki pembeni kulia kwa maana Wellington Cheng anamwandalia katika njia katikati mabeki wawili. Maana ukiangalia hasa ni kwamba wao na nafasi tu imekuta kwa maana anaonyesha kwamba mimi nipo. Kuna kazi kubwa. Wellington Nieso. Unamuta unamkuta hapa Muguna yuko kila mahali ana uchu. Nafikiri maana kama ni difisi yule baba amepata yule barekeni harufu ile ya mizoga ile. Ndio kama hapa kuna chakula hapa karibuni. Kona ya pili kwa faida ya Gor Mahia mtazamaji. Kuja kuchonga moja mkubwa anakwenda wakili mgani. Kosha la goli. Lawrence Juma! Kwa mara nyingine tena anahesabika nje ule mstari mstatili chini kwa chini. Kijana huyu kwa kweli mtazamaji, bila shaka umeona mwenyewe, ananikumbusha bao alilofunga manake Super Cup. Aliachilia manake kwa mbali kabisa, na huwa manake haangalii yeye, huangalia kamba zile kama amegusa. Na kwa kweli ameshtukia tu kwamba tayari goalkeeper Okoth pale mbili tu kujilaumu, maanake alikwenda mzima mzima yule, maanake kwa lugha kimombo alikwenda full length kule, lakini ngoma tayari imegusa kama